Ebana, kwa majina naitwa Sabato Peter, wengi mnanifahamu kama mchawi nini. Ebana, tarehe 20 ya huu mwezi nitakuwa nagawa misaada au natoa mahitaji kwa watoto. Sasa wewe utakuwa unagawa, ndio maana umesahau. Hiyo sio pia, sikiliza. Oho, tumepasua na simu. Aya. Da, ubishi huu. Afu simu mpya, da. Nipasuka na nyumba. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu tu sio yako, kwa sababu ingekuwa yako ungenilia yale. Kaa hapa kwanza nimalizie hiyo. Kaa hapa nimalizie hiyo. Kazi. Jamani, tumepata nini? Na jana umesikitika kwa ya simu. Tumepata ajali. Tumepata ajali kwenye seti, lakini sio mbaya. Ni depression ya moyo. Hapo simu nimenunua juzi. Sio mbaya. Na ndo matatizo ambayo tunapata matajiri. Na iwenyezeki. iPhone wameanza kutoa simu fake mbwa. Simu inadondoka hivi inapasuka mpaka nyuma. Kwa nini? By the way, sio kitu cha muhimu. Hatuwezi kuacha kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya. Sikia. Tarehe 20 mwezi huu nitatoa msaada kwa yatima na wajane. Hasa na walenga wa mama. Wamama Sabato na kugonga. Wamama wajane na wamama wasiojiweza, wale ambao wana shida ya mitaji. Yaani yule mama, wamama nao zungumzia sio kuwapa mitaji milioni 50, 20, milioni 100, milioni 5, Wale wamama ambao ukiwapa mtaji 200,000, 100,000 umemsogeza. Unampa mahitaji, kwa mfano unga, mchele, sabuni, sukari. Ili kongamano nitalifanya hapa hapa Dar es Salaam, naanzia Dar, lakini baadaye nitaenda Mbeya nilikozaliwa. Ingawa najua Mbeya najua Mbeya nimepata hasara hapa milioni 4 sijui. Lakini sio mbaya. Ngoja nifikishe tu kile ambacho nitaka nikifikishe kwa watu. Sikia, iko hivi. Tarehe 20 mwezi huu nitakuwa nikitoa misaada kwa mama wajane na wamama ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambao wana watoto wenye uhitaji lakini hawana msaada wote, kwa sababu ukimgusa mama umemgusa ukimgusa mama umegusa kila kitu. Jamani, nimepata sala. By the way, ili ujiunge na sisi ni lazima ulipie 100,000. Kulipia 100,000 kwa njia gani? Unatakiwa ulipie 100,000. Hii 100,000 itatusaidia pia kwenye kuandaa kongamano, lakini pia itatusaidia kupata baadhi ya vitu ambavyo nitataka kutoa msaada kwa wa mama. Lakini sio lazima, hata wewe usipokuwepo, watu ambao wako ndani ya Zilil World au Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, wale watu wangu, kila mmoja kati yao nimemwambia atafute wa mama 20 au 30 ambao kwenye mazingira yake anawaonea huruma, wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu mimi peke yangu sintajua na wapataji. Umeona? Kwa hiyo nilichokifanya, nimewaambia watu ambao wako ndani ya grupu zangu za WhatsApp watafute wa mama 20 30 wawalete pale ambapo tunafanyia kongamano letu. Kwa hiyo hata wewe leo ukijiunga hii ukitoa 100,000 utapewa nafasi ya kuleta wamama 20 30 wamama. Mwanaume yoyote atakayetaka kuingia kwenye ile kongamano utatakiwa ulipie 100,000. Kama ni binti pia utatakiwa ulipie 100,000, lakini mama ataingia bure. Nahitaji wamama wengi kwa ajili ya kuwapa msaada, lakini pia kuwabadilisha fikra kiakili. Yaani kuwaweka mindset zao wawe strong. Aidha ni mama unasumbuliwa na mirathi, sijui umefiwa na mume wako mjane, lakini familia ya huyo mwanaume wanakusumbua, njoo tutakupa akili ya namna gani ya kufanya. Lakini kuna wamama ambao wanasumbuka mtaani, wana maisha magumu. Kuna watoto ambao wanasumbuka mtaani kwa sababu wazazi wao hawana chakula, hawana uwezo, hawana nini. Tunawaita pale, nitakaa nao, nitaongea nao. Wengine watakuwa familia yangu, nitakuwa nikifanya nao baadhi ya vitu day after day, lakini kikubwa nataka nitoe Thanksgiving kwa kile Mungu alichonifanyia ndani ya huu mwaka mzima. Toka mwezi wa kwanza nimekuwa ni mtu ambaye naongeza vitu day after day. Kwa hiyo kwa nini nisitoe kile kidogo nilicho nacho kwa wamama ambao wana uhitaji? Sasa niwape msaada, huo msaada wangu muupeleke kwa profeti wenu na wakata viganja. Wewe malizia. Sifa yuko sawa jamani. Hayuko sawa kabisa. Naomba nifupishe. Tarehe 20 ya huu mwezi tutakuwa tunatoa misaada kwa watu wasiojiweza, wajane, yatima, na kama alivyoelezea
Na watu hao watapewa kipaumbele ni wale walioko kwenye group. Kama uko kwenye group, hao ndio watakaoleta wahitaji. Ukiwa kwenye group utapewa nafasi ya kuleta wahitaji kama 20, sijui unanielewa? Wamama wahitaji, sijui watoto. Hivyo issue ni kujiunga kwenye group tu. Tarehe 20 ya huu mwezi. Tunaenda kutoa Thanksgiving. Nini inaitwa? Thanksgiving. Thanksgiving. Mungu loveGiving. Au loveGiving. LoveGiving to the needs. Mungu alichombariki mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, angalau kidogo aweze kutoa kwa watu wasiojiweza, anaulisha katika jamii. Nadhani mmeelewa. Simu yetu imepasuka. Tutaenda kutengeneza.